Katika dimba la Barani, kiliingia mchanga hapo jana baada ya kubanduliwa nje na timu ya taifa ya Burundi katika uga wa Nyayo. Lakini je, Kenya ilipata mafunzo yapi kutokana na mchujo huu? Na je, Kenya mbona haiyatilii akilini mafunzo haya kila mara wimbo ni huo huo? Ni jambo la kusononesha kwamba Kenya ilishindwa kufuzu hata katika dimba hili ambalo lilizunduliwa kwa timu ambazo hazikufuzu kwa kipute cha Barani nchini Afrika Kusini kutoka Januari 19. Ni mchuano ambao kando na alama tatu na tiketi ya dimba la CHAN kulikuwa na mengine mengi ambayo yalikuwa yanawaniwa. Mojawapo ikiwa ni wapo ligi ya Kenya itashinda katika mizani ligi ya Burundi. Hususan kwa sababu wachezaji wanaoshiriki katika dimba hili ni wachezaji wa ligi za nyumbani. Baadhi ya wachezaji waliocheza jana walishiriki katika dimba la Sekafa. Japo safu ya shambulizi ilikuwa butu. Nimeangalia hapa hakuna hata mtu anaweza kuchenga watu watatu wanne anaende na mpira. Wote ndio naiende yende. Huu ulikuwa ni wakati mwafaka wa Kenya kutumia chipukizi wake. Japo sura zilikuwa zile zile na matokeo yakawa yale yale ya kuvunja moyo. Je, ulikuwa na ugumu gani kwa chipukizi waliopigiwa msasa kutoka Kenya nzima kutumiwa? Unajua mimi siniko na lakini nimetamba kwenye mapasipoti ya wachezaji wakubwa miaka 32 34. Lazima tuanze ku build especially the under 20 ile ambayo inaweza ku boost hiyo national team. Hii ndio ilikuwa kauli ya kocha James Nandwa. The team which we were playing with is not as good as I know as a coach. Je, kuna uwezekano kwa timu hii ilidharau wapinzani hata kabla ya kuingia uwanjani? Je, ligi kuu imeanguka ikilinganishwa na ligi zingine pinzani? We need to work hard even in KPL and our league and our coaches, we need to work hard so that we can create more players, so that we can score more goals, we can have a good league and we can have a good national team. Shirikisho linapaswa kutatua jinamizi leo kufunzi, kwani mkocha mshikilizi kila mara zisuluhu hususan kwa sababu michuano mingine mikubwa. Aidha, shirikisho linafaa kumpa kocha jukumu la kusaka wachezaji kote nchini na wala si wa ligi kuu pekee. Ndio baada ya mafunzo mwaka nenda mwaka rudi. Japo sijui kama washikadau wanatilia maanani. Hassan Juma, KTN mchezoni.